See, all I ever wanted is for every boy and girl in Kenya to go to school. And if we fight and fight again, tell me, oh, if you do this. Long time you search and search for the happiness. Ni mimi na wewe na mi. Wewe ndiyo mimi tushikane nani. Kama siyo sasa sini sasa hivi. Undugu wa mani umojani jamii. Wase, hivi ndo tunatry kuwa show. Kwa machina ni Joan Leting. Kutoka my Ben. Group ya Sensation Youth Group. Masiko palitopea 78,000 kuanzia dairy courts. After that, tukakaa jini, tulikuwa na merry-go-round ya 100 shillings. Nikashika 1,000, nikaanzisha biashara ya maziwa. Kwa machina ni Joan Leting, kutoka my Ben. Group ya Sensation Youth Group. Masiko palitopea 78,000 kuanzia dairy courts. After that, tukakaa jini, tulikuwa na merry-go-round ya 100 shillings. Nikaendelea na hoteli, niliendelea na hoteli Capcrest Hotel. After that, ikanisumbua maji nini. Nikawacha maneno ya hoteli. Nikaenda maneno ya mtungi ya maji ya kuchamushia maji. Nilifanya biashara kwenda Nairobi kulete mtungi kuuza. Niliuza mtungi miezi 8. Nikitembea, nikiuza, nikilete Nairobi nikiuza kwa reserve. Niliuza mtungi mpaka nikapata 20,000. 20,000. Nikashika 20,000 nikakondesha shamba heka moja. Baada ya hiyo kukondesha shamba heka moja, nikanunua kashamba yangu ka kidogo. Nilichenga kashamba tukakutana, nikamaliza kununua shamba, nilikuwa na 100,000 shillings. Tati papa yangu alikuwa amenisaidia, nikalipa shamba 1.5. Baada ya hiyo nikaita group tena, nikarudi kwa group, nikaita group, nikaambia tusaidiane tujenge. Alinisaidia, tukachenga, alinisaidia kupoma, tukalete machi. Baada ya hiyo nikakuwa sawa, nimeishi, niko na nyumba, niko na kuku. Nikarudi tena maneno na kasi yangu ya hoteli, nimefungua hoteli Poa Place. Ninaendelea na hapo. Mpaka hapo. Naambia watu waingie ma groups. Group inasaidia watu sana. See, all I ever wanted is for every boy and girl in Kenya to go to school. And if we fight and fight again, tell me, oh, if you do this. Long time you search and search for the happiness. Ni mimi na wewe na mi. Wewe ndiyo mimi tushikane nani. Kama siyo sasa sini sasa hivi. Undugu wa mani umojani jamii. Wase, hivi ndo tunatry kuwa show. Si kila mtu anaweza kuwa prizo. No matter the outcome, after March 4th, we should hold hands and march forth.